Karibu tena mtazamaji na shukrani kuendelea kwa nasi. Vijana wa kaunti ya Migori walijitokeza kukashifu na kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wanahimiza wabunge kutupilia mbali mswada huo bila kutilia maanani mirengo yao ya kisiasa. Mwanahabari wetu Emmanuel Barasa na mengi zaidi. Huku siku ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 ikiwadia kusomwa bungeni, mswada huo yaonekana kukashifiwa na wananchi wengi. Mara hii vijana pia wamejitokeza kuupinga. Walieleza masaibu ambayo mwananchi wa kawaida atapitia iwapo mswada huo utapitishwa. Aidha, walitaka wabunge kutupilia mbali utofauti wa mirengo yao ya kisiasa na waungane kupinga mswada huo, kwani hautilii mwananchi na mwekezaji kipaumbele. Finance Bill 2024 in particular is a bill that is repressive to investors, to the common man, and protecting just the wealthy. So we would not want to be part of it. We want our voice to go collectively and very strongly out there that when this bill goes to the third reading, the life of most of our youths are going to be endangered. But most youths who do boda boda riders are learned people. Some of them even have certificates which would employ them. Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Emmanuel Barasa.